Mpango wangu ilikuwa kwenda Beijing, so nikatika sasa nikakuwa number 4, so nika accept, so nimeprepare kwenda, nikanemiwa kwa timu ya Congo Africa Games, so natarajia kwenda kufanya vizuri vile nilikuwa niende kufanya Beijing. Deja 800 ni hesabu, so sometimes inateina unakosa kupata 100% kulingana na your strategy. Matumaini yangu ni kuwin. Yes. Okay. So nothing less.